والصلاة على رسول وآله. أما بعد، فيا عباد الله، نفسي رواتك وسيانا زي مونغو. Ukisoma Qur'ani kwa umakini utakutana na neno la Kiarabu linaloitwa athabatu au atathbit. Neno hili kwa lugha ya Kiarabu maana yake ni al-istimrar fil amr, yani ukawa kuingia kwenye jambo halafu ukawa unaendelea nalo siku zote. Walistiqrar, na kutulizana kwenye jambo hilo kwa muda mrefu. Wadawamu fihi wa baqa'u, na kudumu kwa muda mrefu na kukaa hapo kwa muda mrefu. Neno athabat, wanachuoni wanaeleza neno hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitumia sana kwenye suala la dini. Wakasema athabatu fi din, neno thabat katika dini, huwa alistimraru fi tariqi alhidayah, ni kuendelea kubaki katika njia ya uongofu. Walmudawamatu ala alkhair, na kudumu kwenye khairi. Neno hili ndani ya Qur'ani limeandikwa ama limetajwa takriban zaidi ya mara 11 ndani ya suratu Al-Baqara aya 250. Mwenyezi Mungu amelitumia neno hili la thabat katika dini, yani kudumu na kubaki katika uongofu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kubaki katika kufanya khairi. Anaeleza kuwa walamma barazu lijaluta wa junudi, jeshi katika majeshi ya watu waliopita walikuwa na kiongozi wao anaitwa Jalut. Walipokwenda vitani na wakahakiki na wakaona kwa macho yao kabisa kuwa hatari inawajia, na dalili tosha ilikuwa inaonekana hawawezi kushinda katika vita ile, qalu, waliinua mikono kwa kusema, rabbana, e mola wetu, afrigha alaina sabran, tuteremshie sisi subra, wathabit aqdamana, na e Mwenyezi Mungu, hebu zifanye imara nyoyo zetu, wansurna ala alqaumi alkafirin, na tunusuru na hawa watu makafiri. Wao walirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuomba Mwenyezi Mungu. Katika moja walioyaomba, waliomba suala zima la athabat kwa kusema wathabit aqdamana, hebu tubakishe ya Rabb, tudumishe nyoyo zetu sisi, kwa sababu Mwenyezi Mungu kataja aqdam kwa maana ya nyayo. Nyayo haiwezi kudumu kama moyo wenyewe utakuwa umeanguka. Wathabit aqdamana, e Mwenyezi Mungu, dumisha nyoyo zetu zibaki katika jambo hili, jambo lako la kheri na hidayah. Mwenyezi Mungu neno hili thabati akalitumia tena katika suratu Ali Imran aya 147. Mwenyezi Mungu naye anahadithia kuelezea baadhi ya jeshi katika majeshi ya Waislamu. Anasema wama kana qauluhum, hawakuwa na kauli yoyote, haikuwa kauli yao hawa watu wacha Mungu ama Waislamu waliokuwa katika vita vile, illa anqalu, isipokuwa walikuwa wanasema, rabbana, e Mwenyezi Mungu, ighfir lana dhunubana, tusamehe makosa yetu, wa israfana fi amrina,
na pia tusamehe kwenye mambo yetu. Tumefanya vurugu nyingi, tusamehe na zile vurugu zetu na fujo zetu tulizofanya kwenye mambo yetu. Wathabit aqdamana, e Mwenyezi Mungu tunakuomba dumisha nyoyo zetu. Ukidumisha nyoyo zetu sawa sawa, tutakuwa imara sisi. Wansurna ala alqaumi alkafirin, na tunusuru na hili jopo la makafiri, ama na hawa watu makafiri. Nao vile vile hawa walirudi tena pale pale kwenye athabat, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wabaki katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akalisema tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala neno hili ndani ya suratu Hud aya 120. Anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa kullan naqussu alayka min anba'i ar-rusul ma nuthabbitu bihi fuadak. Yote haya tunayokusimulia we Muhammad katika zile habari za mitume, namna walivyopata mitihani, namna mwisho wake wakafanikiwa kiasi gani, na watu wao wengine waliowapinga wakaanguka lakini wao wakashinda. Lengo kukupa kisa ama visa vya mitume iliyopita, lengo ma nuthabbitu bihi fuadak, lengo ni kuimarisha moyo wako ili ubaki katika ule utaratibu tuliokupa. Mwenyezi Mungu atujalie nyoyo zetu ziwe thabit. والله سبحانه وتعالى يقول وبقوله يهتدي المهتدون جل جلاله فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. بارك الله لنا بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين آمين يا رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وموالاه، أما بعد، فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. إني واجه Mwenyezi Mungu na kuhusieni tena na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupo mwishoni mwa Ramadhani, na kila mmoja kati yetu amejitahidi kadri ya uwezo kufata utaratibu vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja aliamua kupambana kuhakikisha hamkeri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akabaki kwenye taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe tubaki hapo. Yawezekana mtu akahisi amefaulu kiasi kikubwa mpaka anaweza akajiamini kuwa kwa namna nilivyojipinda kwenye mwaka huu, alhamdulillah, bado unahitajika, bado ni muhimu kwako kubaki kwenye taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja aliwaambia masahaba jambo ambalo linahitaji kila mtu alichukue na aishi katika hali hiyo. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la alaykum an ta'jabu bi ahadin hatta tandhuru bima yukhtamu lah.
asikushanganyeni asikufanyeni mkapata mshangao mkubwa kwa mtu kufanya kheri fulani au shari fulani mpaka muangalie mwisho wake kama lizaje. Msipate mshangao kwa mtu ima kukaa kwenye kheri akaishi katika kheri au akawa ameishi katika shari. Asikupeni mshangao mpaka mtazameni mpaka pale mwisho wake anamalizaje. Akaendelea kusema Mtume Muhammad, fa inna al-amila, hakika mfanyaji wa jambo, ya'malu zamanan min umrihi au burhatan min dahri, yawezekana mtu akafanya kwenye muda wa umri wake au muda mrefu sana katika umri wake, bi'amalin salihin, maisha yake yote anafanya mambo ya kheri tu. Lau mata alayhi, laiti angekufa katika hali ile, la dakhala aljanna, angeingia peponi. Lakini Mtume anasema thumma yatahawwal, kisha anaweza akabadilika, fayamalu amalan sayyi'a, akajikuta anafanya mambo ya hovyo na ikawa ndio sababu ya kwenda motoni. Halafu akasema tena, wa innal abda, hakika ya mja, yawezekana akatumia muda wake mrefu sana kufanya mambo ya hovyo, mambo mabaya. Lau mata alayhi ladakhala an-nar, laiti angekufa katika hali ile angeingia motoni. Lakini thumma yatahawwal, kisha anaweza akabadilika, fayamalu amalan saliha, akafanya amali iliyokuwa nzuri na akaingia peponi. Hadithi hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kitu kikubwa sana, kwamba usijiamini hivyo ulivyo na wala usimbeze mtu mwingine kwa sababu eti yule mtu ni mtu fulani anafanya mambo ya shari kwa muda mrefu. Kwa maana Mtume anatusisitiza lazima tupate nafasi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala athabati, kubaki. Lengo kubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kubaki. Kama upo kwenye kheri, Mwenyezi Mungu akubakishe hapo hapo. Na sisi Ramadhani inakwisha, kila mmoja abaki na wasiwasi, asikubali kuona ile jambo la kawaida, akachukulia kawaida, halafu akakosa hiyo thabati na mambo yakaharibika. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na thabati. Kila mmoja atazame uzuri mwanadamu hapo alipo, hapo hapo alipo, akijitazama tu anajua idi yake ikoje. Kila mtu anajijua shawali yake ikoje, amejipangaje. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubakishe katika hali hii. La sivyo, maana yake utaingia katika hii hadithi ya Mtume, unaweza ukadumu katika Ramadhani vizuri, lakini mwishoni ukajikuta umeingia kwenye Shawwal hali ya kuwa huna kitu, umebadilika na ukaingia katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atuthibitishe katika kheri. Tunaweza kufanya kitu gani ili tukabaki, kwa sababu imeonekana kawaida na wote ni mashahid kwamba tokea hili kumi la mwisho lianze, msikiti ulikuwa unajaa, sasa hivi umepungua, hali ni mbaya. Maana yake thabati haipo. Lazima tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishe tubaki. Sasa tunafanyaje? Yaani tutumie njia gani baada ya hapa? Wanachuoni wanatueleza ziko njia nyingi, lakini sisi leo tuchukue mbili tu. Njia ya kwanza, hifdhullah. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwahi kumwambia kijana, inni uallimuka kalimat, kijana nakufundisha maneno, yashike haya maneno. Akamwambia ihfazillah tajidhu tujahak, hifadhi sheria za Mwenyezi Mungu naye atakuhifadhi, atakulinda, atakupa thabati. Ihfazillah tajidhu tujahak, hifadhi sheria za Mwenyezi Mungu utamkuta amekuelekea.
Sasa sisi ili tubakishwe, tubaki katika toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuipate ile thabati, kudumu kwenye kheri. Cha kwanza kila mmoja ahakikishe anafata utaratibu anaotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na njia kuu fata haya yafuatayo. Ihfadhillaha fi badanik. Hifadhi mwili wako. Hifadhi mwili wako na mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayataki. Hakikisha chakula chako unachokula ni cha halal. Baada ya Ramadhani kuisha endelea kuwa hivyo. Ihfadhillaha fil mal. Muhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika utafutaji wa mali. Tazama unatumia njia gani ya kutafuta mali yako. Ihfadhillaha fil aulad. Muhifadhi Mwenyezi Mungu katika malezi ya watoto wako, unamlea ili yawe nani. Ihfadhillaha fil ukhwa. Hifadhi sheria za Mwenyezi Mungu katika ule udugu mnaoishi. Bi akhlaqin hasana, kwa kuwa na tabia zilizokuwa njema. Ukidumu katika hali hiyo ya kumhifadhi Mwenyezi Mungu katika kila jambo lako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa ile thabati. Kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu anasema katika suratul Ibrahim, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Yeye Mwenyezi Mungu ndio anamiliki thabati, kukubakisha hapo. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu atubakishe. Na njia ya kufanya sisi tukabaki, ihfadhillah. Hifadhi taratibu anazotaka Mwenyezi Mungu katika maisha yako. Lakini jambo la pili la mwisho, muswahabatu salihin. Kuishi na watu wema. Wote tunakubali kila mmoja ana kundi lake, ana jalsa zake, ana maskani zake, ana watu wake ndio anaoambatana nao katika maisha yake. Lakini walillahi alhamdu, Ramadhani ilipoingia hao wote kawaeka pembeni, kwa sababu anaingia katika toa ya Mwenyezi Mungu. Ili aweze kupata thabati, kuthibiti na kubaki kwenye ibada katika hali ile ile, basi sharti yake muswahabatu salihin, ambatana na watu wema. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu Muhammad, walladhina ihtadaw, na wale ambao walioongoka, zadahum huda, Mwenyezi Mungu anawazidishia uongofu. Wa atahum taqwahum, na atawapa ule ucha Mungu wao. Kwa maana hiyo, kwa kuwa tumefunga Ramadhani, na lengo Ramadhani, jambo kubwa kabisa la Ramadhani, la'allakum tattaqun, ili tubaki, lazima tukae na watu waliongoka. Badilisha watu kabisa moja kwa moja. Ukibadilisha utapata kile kitu kinachoitwa athabati. Mwenyezi Mungu atuthibitishe tuwe katika watu wa kheri. Mwenyezi Mungu atujalie tubaki katika ile toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba tujalie tuwe katika thabati yako. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan-nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم ارض عن أصحابه أجمعين، خاصة أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم ثبتنا بالقول الثابت. اللهم ثبتنا بالقول الثابت. اللهم ثبتنا بالقول الثابت، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.